Uwanja huu ni uwanja wa mwanawachuoni ndugu yangu Sheikh Singa, na uwanja huu imeandaliwa slogan maalum inayosema Uislamu ni upendo na mshikamano, sio majungu na mifarakano. Hii ndiyo slogan ambayo imeandaliwa na ndugu yangu kipenzi Sheikh Singa. Ndugu zangu, maisha ni network. Maisha ni network. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Fath aya 29 anaelezea namna gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyokuwa anapendana na masahaba zake, lakini namna gani walivyokuwa wanahurumiana katika maisha yao. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Pigia msari hapo, ruhama'u bainahum. Mtume alikuwa akipendana na masahaba zake, bali walikuwa wako pamoja na walikuwa wakihurumiana. Ukisoma katika historia, wakati Mtume anatoka Makka na amia katika mji wa Madina, wale ambao walikuwa ni muhajirina waliohama kutoka Makka kuhamia katika mji wa Madina walikuwa hawana kitu. Kila mmoja anajua historia. Waliacha kila kitu katika mji wa Makka, waliingia Madina, wakawakuta ndugu zao ambao ni Ansar, wakawapokea kwa mapenzi makubwa, wakapendana, wakahurumiana. Na wale ambao waliokuwa hawana maisha, waliokuwa hawana chochote, waliokuja kutoka Makka, wakapewa vitu vya kuanzia maisha katika mji wa Madina. Ni kwa sababu walikuwa wanahurumiana, lakini pia walikuwa na mapenzi ndani yake. Madina kulikuwa na makabila matatu. Yalikuwa ni makabila ya Kiyahudi ambayo yalikuwa yana nguvu. Waislamu walikuwa hawana nguvu wakati Uislamu unaanza katika mji wa Madina, kama walivyokuwa Banu Nadhiri, kama walivyokuwa Banu Qainuqa, kama walivyokuwa Banu Quraidha. Makabila haya matatu yalikuwa yana nguvu mwanzoni Uislamu unaanza katika mji wa Madina kuliko Waislamu wenyewe. Lakini baada ya miaka kadhaa mbele, Waislamu wakawa na izza, Waislamu wakawa na nguvu, Waislamu wakawa na nguvu ya kiuchumi ndani yake. Ni kwa sababu kulipatikana kitu kinaitwa huruma ndani yake, kilipatikana kitu kinaitwa mapenzi ndani yake. Abdurrahman bin Auf wakati anahamia katika mji wa Madina alikuwa hana kitu, lakini Mtume alimuunganisha Abdurrahman bin Auf na mwenyeji wa Madina aliyekuwa akiitwa Saad ibn Rabi', ambaye huyu kidogo alikuwa ana afadhali katika miongoni mwa wale wenyeji wa mji wa Madina. Maisha ni network. Mtume akawaunganisha kwa mapenzi, wakapendana, wakahurumiana. Saadi akamwambia ndugu yake Abdurrahman bin Auf, mimi nina mashamba hapa katika mji wa Madina, unaonaje nikupe shamba langu moja uanzie maisha katika mji wa Madina? Mimi nina wake hapa katika mji wa Madina, unaonaje nimuache mke wangu mmoja akaeda, akimaliza wewe uweze kumuoa? Abdurrahman bin Auf anamwambia, barakallahu laka fi malika wa ahlika, Mwenyezi Mungu akubariki wewe na mali zako na familia yako. Lakini akamwambia, hal min suqin fihi tijaratun, je, kuna mahala popote ambapo mimi naweza kwenda kufanya biashara katika soko? Naomba unionyeshe soko lipo wapi. Saad ibn Rabi' anamchukua Abdurrahman bin Auf, anampeleka sokoni kwenda kufanya biashara. Maisha ni network. Hapa tunajifunza kitendo cha Saad ibn Rabi' kumchukua ndugu yake akampeleka sokoni kwenda kufanya biashara, kumchukua ndugu yake kumuonyesha mipango ya Madina. Haya yalikuwa ni mapenzi na huruma kwa ndugu yake aliyehama kutoka Makka kuhamia katika mji wa Madina. Maisha ni network. Ili Waislamu tuweze kufanikiwa,
tunahitaji tuwe na mapenzi ya dhati katika nafsi zetu. Tunahitaji tupeane network kwenye maisha. Ndugu zangu, kwenye biashara, kuna kitu kwenye biashara kinaitwa B2B network, business to business network. Yaani mfanyabiashara wa machungwa huwa anafanya biashara au anazungumza au anakuwa na urafiki na mfanyabiashara mwenzio wa machungwa. Haiwezekani mfanyabiashara wa machungwa akawa na urafiki na muuza karanga. Ni biashara mbili tofauti. Ili Waislamu waweze kuendelea, maana yake ni lazima uweze kumshika Muislamu mwenzio kwa mapenzi na huruma, umuonyeshe pita hapa, nenda hapa, nenda hapa, maisha yanakwenda hivi. Abdurrahman bin Auf hakuwa mwenyeji katika mji wa Madina. Duniani wanatajwa watu matajiri. Namba moja ni Elon Musk. Anatajwa kuwa ana utajiri wa dola trilioni 1 hivi sasa imefikia. Namba 2 anatajwa Jeff Bezos, anamiliki kampuni ya Amazon. Ana utajiri wa dola takriban bilioni 400 na. Namba 3 anatajwa Mark Zuckerberg, ambaye anamiliki Facebook. Vijana wengi mko Facebook. Mmiliki wake ni Mark Zuckerberg. Anamiliki utajiri wa dola bilioni 377. Hawa wote watatu ukiwakusanya, ulama wanataja tarehe, wanasema hawajafikia utajiri wa Abdurrahman bin Auf siku anaondoka duniani. Ni nini kilichomfanya Abdurrahman awe na utajiri mkubwa wa kiwango hiko? Ni network aliyopewa na ndugu yake Saad ibn Rabi'. Lakini ilikuwa haiwezekani, ni lazima ndani yake kuwe na mapenzi na huruma. Wale wenzetu wa Madina hawakuwa na majungu. Nikae kidogo hapa, Singa utanisamehe. Wale wenzetu wa Madina hawakuwa na majungu, walipeana network. Njoo hapa. Sheikh Mziwanda leo kama ana network, ananambia mdogo wangu Shaabani, njoo, kuna mpango fulani hapa, hebu twende mahala fulani. Wenzetu waliishi hivyo. Ukiwa shekhe usiwe kama Pakome tu mpira unawewe muda wote, hapana. Achia mipira. Walipeana network. Abdurrahman bin Auf wakati anafanya biashara, haina maana kuwa biashara yake ilikuwa haianguki, alikuwa afilisiki, hapana. Kwenye biashara kuna kitu kinaitwa company life cycle au business life cycle. Kwenye biashara kwa kawaida kuna baadhi ya wakati kunakuwa na ups and down. Abdurrahman bin Auf alikuwa anapitia iko kipindi. Ukisoma kwenye business life cycle au company life cycle kuna vitu vinne. Cha kwanza kuna introduction. Cha pili kuna growth stage. Jambo la tatu kuna maturity stage. Jambo la 4 kuna life and decline. Ukianza biashara kuna kuanguka. Waliokuwa wanamuunga mkono kwenye biashara na kumnyanyua Abdurrahman bin Auf walikuwa ni Waislamu wenzie wa mji wa Madina. Lakini leo Waislamu kwa kukosa mapenzi na huruma baina yetu, sisi kwa sisi tumekuwa tunabomoana na kuharibiana katika mambo yetu. Unaweza ukajua shekhe fulani ana network yake mahala fulani, lakini wewe ukawa ndio sababu ya kwenda kuharibu ile network. Lakini wenzetu hawakuwa hivyo, walikuwa na mapenzi ya dhati. Ukimuona mtu kaanguka, unamfuata, bwana umeanguka kwa nini hapa? Bwana jambo fulani kadha kadha kadha, unamsaidia. Lakini leo ukianguka, watu wanakwenda kukaa pembeni, wanakucheka. Mwacheni mjinga huyo. Mji kauparamia huyo. Haujui mji huo. Wanachekana watu wa leo. Lakini wenzetu walikuwa wakihurumiana. Kila Abdurrahman bin Auf alipokuwa na bankrupt, Waislamu wenzie ndio waliokuwa wanakwenda kumnyanyua. Maisha ni network. Lazima tunyanyuane wenyewe kwa wenyewe Waislamu. Tusiponyanyuana sisi, hakuna mtu yoyote atakayeweza kuja kutunyanyua katika ulimwengu huu. Wale Mayahudi wa Madina, silaha yao kubwa waliokuwa wanaitumia kuwadhoofisha Waislamu ilikuwa ni farq tasud, divide and rule, wagawe watawale. Leo mnaletewa migogoro, mnachonganishwa Waislamu, mnagombanishwa, mifarakano haiishi, majungu, hasadi, chuki baina yenu, na nyinyi mnakubali kuingia katika dema. Mnagombanishwa na watu. Hiyo aliikuta bwana Mtume Muhammad katika mji wa Madina. Lakini Mtume aliwaunganisha Ansari na Muhajirin,
wakapendana, Ausi na Khazraj, wale wazawa wa mji wa Madina wakapendana, Waislamu wakawa wana nguvu na dola ya Kiislamu ikasimama na wakawa wana uchumi. Uislamu ni mapenzi na huruma. Tuache migongano, tuache majungu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.